Yes, bodaboda, ndugu zangu bodaboda, kuna jambo nataka tuongee mara moja, kwa sababu bodaboda matumizi yetu ni makubwa sana sasa hivi. Matumizi yetu ni makubwa sana kuliko hata kipato tunachokipata. Sasa basi, ushauri wangu kwa bodaboda wenzangu, sawa? Kwa sababu tunapigwa sana na jua, tunachomeka sana na jua, mvua, baridi, upepo, vumbi, sawa? Hem, tuangalie mazingira ya kufanya, kwa sababu watu tunaofanya kazi ngumu sana, asilimia kubwa matumizi yetu yanakuwa ni makubwa vibaya mno. Sasa basi, nataka tuangalie unachokipata na unachokitoa kinalingana. Sasa kama ukiona wewe unapata kidogo alafu unatoa kikubwa, ujue bado akili yako haiko sawa. Ila kama unaweza kumaintain wewe, kama wewe unapata 10,000 unakula 6,000 unaacha 4,000, hiyo ndio akiba yako ya kesho ambayo itakusaidia. Ni kuna watu wana familia, wameoa, ana mke, ana watoto, sawa, anamhudumia mama yake, anamhudumia baba yake. Kwa kifupi, familia yake yote imemwandama yeye, sawa. Japokuwa familia imekuandama, pia ujue kuna kesho yako. Alafu pia kama kawaida, asilimia kubwa bodaboda, asilimia 99.9 waliojenga ni 1%. Wote asilimia kubwa tumepanga. Sasa basi, inatakiwa tujipange ili na sisi tuweze kujenga hata chumba hicho kimoja, ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu hela tunaoipata kila siku sio kazi maalumu hiyo. Hiyo ni kama piecework, wanaita wazungu piecework, na maana kazi ndogo ndogo, yani vikazi vidogo vidogo ndio kama bodaboda tunavyofanya. Kwa sababu leo unaweza kuwa na hela, kesho ukawa una 100 kabisa, au mvua ikanyesha. Sasa mvua ikinyesha, yani hela utakaotumia nyumbani, kesho tunasema bana, mimi sina hela. Ndio maana kuna muda natulazimu, hata kama umechoka sana. Jamani, bodaboda inachosha. Yani katika kazi ambazo zinachosha, bodaboda inachosha sana. Ndio maana unakuta kuna muda hata kama yani umechoka, unasema acha tu niende nikatafute hela ya kula. Sio kama ndio kutafuta hela ya kula, majukumu yamekuandama, alafu na wewe akiba huna. Kwa hiyo tunachokuomba vijana wenzangu, bodaboda wenzangu, tujitahidi at least ukipata kidogo kula, acha kidogo pia kwa akiba yako, ili kesho usihangaike. Utanikumbuka baadaye.